Alright, champions. It's a boy Lime in Africa here again, and we're chilling down here with at the Benz. And welcome to the Jabba podcast. And today we have a very special guest. He's a friend. I'm happy with for like a long time. He's a vixen. He's someone who's been like in my videos, and I respect him so much. Loret. My guy. Welcome to the podcast. Asante. Yeah. Who is Loret? I'm Victor Loret. Yeah. Victor Loret. You're that brief. But then, your body is so brief as your name, so expand more on that. Is there anything you want to know about? Loret. Who is Loret? Who is Loret? Okay, who is Loret? What do you say? Imagine Before tuanze kuuliza maswali. Imagine to make an interview. I have the first question. Who is Loret? Who is Loret? Loret ni mimi. Ni mtu ananga mambo mengi. Yeah. Loret ni I'm a chill person. Sinanga shida na mtu. Hiyo tu. Loret is a chill person whose words you lack words to say to anyone. About myself. Maybe. Okay, so Loret, your back please. Ulizaliwa wapi? Okay, mimi nilizaliwa Nairobi. Yeah. Place gani Nairobi? Watu na realize the more we interview people, the more tunajua yenyewe watu wamezaliwa different places. Mimi nilizaliwa Nairobi. Westlands. Ina posh. Wapi? West manze. Kusema Westlands, that's a big area yo. Specific. Si hospital. Kuna Westlands Hospital? Yeah. Oh. Yeah. Okay. I'm born 1987. 1987. Nice. So ulizaliwa Nairobi. Talk to us about your parents. Meet aje because I never thought your parents walikuwa Nairobians. Si walikuwa home wakatoka. My dad alikuwa anafanya kazi Nairobi. Oh. Yeah. And then so your mom stayed there, ama alikuja kuvisit then? Alikuanga home. Alikuwa anafanya kazi nyumbani. Dad alikuwa anafanya Nairobi. So mama alitoka home akaenda Nairobi kumtembelea dad. Wewe ni nani ukaanza kugonga hodi? Alienda conjugal. Wewe ni nani ukagonga hodi hapo? Unataka kutoka. Mom natoka na sijui ni wapi lakini she went there and she was pregnant. Yeah. And then kwa harakati nikakaa Nairobi mpaka nikamaliza around 4 months 5 months karudi home. Nini nyote ama your dad? No, my mom. Also you were in Nairobi until ile time at least umeanza because you had to be born there. Yeah. So budako alikuwa anafanya kazi gani Nairobi? My dad he was an engineer. Yeah. And he's still an engineer. No. Sasa anauza ng'ombe. What happened? I don't know. Maybe it is a long story. Yeah. Then age pia. Yes. Age caught up. Ama kuna point retired and alikuwa anafanya kwa kampuni. But engineers never retire. I don't know why, but alirudi home. Na akili imechange tu mimi ng'ombe na ng'ombe. Yeah, akaanza kuuza ng'ombe, anapeleka nje nini? Yeah. Nje ya nchi. Ama nje wapi? Saa zingine anaenda TZ. But siku hizi ni hapa tu. Hapa tu Awendo. Not Awendo. Easy areas too. Maybe uko Siaya wapi. All right. Thank you for that. So growing up, you grew up where? Where did you grow up? Home? Home. Nikasoma home. Where is home? Ndiwa. Okay. Nikasoma home. My primary form 1 nikaanza Migori Boys. Ndio nikatoka hapo Migori Boys nikaenda Mombasa. Tell us your life pale Ndiwa. Kindergarten. Ulianza kusumbua wasichana lini hapo? In primary, by the way, your primary life ilikuwaje? Ilikuwa
ilikuwa cool because nilikuwa naishi na wazazi. Yeah. Hiyo mapenzi ya mom na dad ilikuwa Nice. so it was nice. So vile nilitoka nikaenda form 1. Yes, that is. Oh, you are now in day school, right? Ulikuwa day school hiyo time yote ya primary, Yeah. which is nice because you know if you're in day school, unaona that love from the parents and everything more. Alafu from class 8 tukamaliza. Where were you in Diwa? Which school? Rangenya. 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 That is like a primary. In Diwa. So ukamaliza. Yeah. Ukaenda Migori. Why Migori boys anyway? Ni shule ilikuita ama ulitafutiwa grades? Nilipata 356 in KCP. Yeah. Budu kwa mshaa, Budu linishinda mbali sana. Tulikuwa watu wa Trimbao huku. Ukaitwa Migori Boys. Nikaenda Migori Boys. Your experience pale primary ilikuwaje? Ilikuwa sawa. Mimi nilikuwa na perform vizuri. Yeah, then nilikuwa napenda games. Yeah. Unacheza game gani? I'm a netballer. Kumasha this netball that you're really doing good at Tulianza. Nilianza primary when I was in class 6. What drove you to netball? Unajua kulikuwa na a lot of sports. Because of my height. Kuna mwalimu ndiye alikuwa alinipeleka huko. Nilikuwa nacheza handball. Akanitoa akanipeleka huko kwa netball. Ulikuwa unacheza handball. Akaona maybe the height yangu inaweza msaidia pale kwa netball. So ikabidi nitoke niende. Mwalimu mwingine there's always teachers kuna handball, kuna netball, kulikuwa na hiyo hiyo wa netball ndiye alikuja akanichukua hapa. Na handball hapo feel vibaya. Like sasa nilikuwa nacheza both. Na training zao sasa unajua ndio leo nikitrain handball kesho na train netball. Na wako na feel vibaya. Nice. Leo uko huku kesho uko wenye they just negotiated kwa agreement yao. Then netball nilirudi nikajua zaidi kushinda handball. So like tukienda sport handball nilikuwa na baki but netball nilikuwa naenda mpaka national. Talk to me about netball. The netball inakuwa aje? Inachezwaje? Like ni kama basket, ni kama bucket ama ni aje? Mbona inaitwa netball na ile ni basket? Nini yao ni same tu hiyo kitu. Si ni rules ni tofauti. Basketball inapigwa chini. Chini ya score. Hiyo tab. Hiyo ni basket. Yeah. Na net. But netball mnarusha tu. Then kuna steps au pigi. Basi iko na rules mob seriously. Yeah. Na wewe ukakuwa master. Ni kama ni back yenye kuna rules nyingi yenye back yenye pigi chini. That is number 1, right? Unarusha tu like una throw msee hivyo. Then kuna places zenye upiti, kuna places zenye unapita. Places zenye upiti as in si zimewekwa hivi ile field imechorwa. Yeah. So kuna GK, GD, whatever center. So kuna places zenye GK apiti, GD apiti. GK ndio nani? Goalkeeper. Na GD goal defender. Na striker na hivyo. Yes. Mimi GS. I played GD na GS. Goal striker sasa. Wewe sasa goal striker. Inaitwa tu ni mid tuko na WE. GM. WE ndio gani? Wing defense. WD. So inakuanga hivyo. Mpaka sasa I can play in a national team. Nice. Tutarudi kwa history ya netball because I think we have like a lot to discuss about because I've seen like the trophies and I've seen like the merit umeenda to kwa netball is something that is so good and I can congratulate you for that. So talk to us about primary life. Umemaliza primary and then you passed ukaenda Migori Boys. Yeah, nikaenda Migori Boys. Experience ya huko and how did you get yourself to Pwani? Kenas? Okay. Nikiingia form 1 was tough for me because nilikuwa na challenges in that form 1 like ilikuwa challenge nikaingia form 1 term 1
Karibu unajua tu disrupt hapa sawa, ingia na ukae hapa ndani na uache kutu. Sasa we'll have to edit hii part yote. Wewe pia. Kaa ndani. Tena nini hiyo kiti? Ya tulikuwa pale primary ama high school? Tulikuwa ameingia high school sasa. Oh, high school form 1 ukatafuta neti tena gani? Okay, nikiingia form 1 nilikuwa nacheza basket pia. Niliingia nikaanza kucheza basket. Kutrain basketball. Sasa ukaachana na neti. Because high school tulikuwa tucheze netball. Ni handball sasa. So bila waliona height yangu wakasema, "Oh, inafaa ukue kwa basketball." So I'm playing handball na basketball. Yeah, you played a lot of these. Yeah. So football tu hawako na height yako. Football si height, football ni unaweza chenga ama uwezi. So these people uliingia Migori Boys and then waka identify that now you are good at basket. Yeah. Inamaanisha you have skills in basketball, in handball and netball. Yeah. Man, that is nice. So, maybe you tell us, because transitioning from netball na handball, not handball, basketball to ilikuwa si ngumu because rules nilikuwa nishajua. Mimi ni mtu kufundisha kitu na shika haraka. So like nilionyeshwa tu inafaa ufanye hivi na hivi na hivi. Nikajua. So it was like tulienda place called Rapogi Boys. Tulitoka Migori tukaenda kucheza huko Rapogi Boys, yeah. So it was a friendly match with the Rapogi Boys, and we beat them beyond repair. Yeah, we were gone. Beyond So what do I know? ile wakati naweza sema sikuwa that strong because nikiingia form 1 I was young. Yeah. Mwili yangu ilikuwa ndogo kabisa. Then ilikuwa mrefu. Lanky, color lanky. Koda lanky. Wewe chaka na mzee cheki. 20 mzee hapa. Wewe chaka na mzee. 20 mzee hapa. Au koda lanky. Cheki. Hizo acha pia ni mimi nikuja hapa na viswahili vyangu sasa. Japo hapa karibu na Kiingereza hapa najua. Ni watu wa bara lazima mtashindwa na Kiswahili. Haya. So, Lord, tuendelee. Umtezi shine mara mbili hapa. Kidogo beyond repair. Kidogo lanky. Ni nini usataka? Ni Mswahili. Hizo Uingereza. So uliingia Migori Boys and then you go mlichapa sana hawa wase wa you know wa Rapogi. Yeah. So tukarudi shule. So from there life yangu haikuwa mzuri that time. Then what do you mean by your life wasn't good? Yeah, so many things happen. Tell us, there's so many things. It's personal. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Wezi hata tukatia long story short. Yeah, but you can just give us a hint. Alafu you know personal stuff we don't feel comfortable talking about. I mean, I'm just okay. Niko poa. So that time kulikuwa na mwalimu ndiye alikuwa anafundisha basket. Na mwalimu was a gay. Yeah. So he raped me that time when I was in form 1. Yeah, form 1. Yeah. Alikurepia dom ama alikuita kwake kuna like, mandazi hapa ukuje ukule. Yeah, because they used to lure the people the teachers who lure young. Like, that is molesting. Vile nimesema nilikuwa mdogo. Then nilikuwa namsikiza sana. Yani mwalimu pia. So akaniita. So sikuenda kwa dom that day. Nilienda kwa mwalimu. Nasikia. Tulikuwa watu watatu. So wawili walirudi. Tulienda tukakula kwake. Yeye aliwarelease ama wao waliamua? No. Akaniambia lole tu wewe baki. Nasikia. Nikasema si ni mwalimu na ananifundisha. Nasikia. Walikuwa wanafundisha subject gani? Maths. Yeah. Mathematics. Yeah. Nice. You're good at math? Yeah. Nilikuwa sawa.
and Bake pia ni yeye. Ni yeye. That is So nice. nikasema is okay. Na kukuwa ameoa. No. This is a male or a female teacher? Alikuwa gay, yeah. So unajua from the word gay inamaanisha someone can be male or female. Gay is general. No. Gay is general. No. No, male is gay, female is Lesbian. No, But then but gay is even the general term. No. lesbians are gays. No. Yeah. No. Mtu akwambia okay, Hapana. to look up this thing. Unaona hata mimi I thought that way until I realized that gay ni nyumba imebeba homosexuals Yeah. and lesbians. Imebeba kwa hiyo whatever. If dem amekwambia hapa I'm gay, dem akisema I'm gay inamaanisha she's a lesbian. Boys akisema he's gay inamaanisha Sasa ni watu wanaijua tofauti. it's a general one. Vile- Just look it up. vile- Look it up. Vile mimi naijua maybe ni tofauti. So he was a male or a female? He was a male. So alini rape, alini force, akanidanganya, unasikia? And did you shout hii time yote? Did you struggle? Nili struggle. Nilikuwa damu kila pahali. Oh, word. So I called my parents. Hiyo wakati Hiyo usiku tu? kesho yake. Nilikuwa siwezi enda class. Nilibaki kwa nyumba yake. So nilimpigia wazazi. They didn't show up. Uliwapigia wazazi kuambia wakuje shule waone chenye nimefanyika. Babangu aliniambia like sitaki kwenda shule. Nasikia. Ati hiyo nimeanza kuogopa. Oh, yeah, shule. you're bringing up excuses. Nasikia. So they didn't believe it. They didn't Yeah, believe yeah. that you can be raped by a male Yeah. teacher. You explained to them. yeah. Yeah, I'm so sorry, bro. So ikaenda hivyo, nikavumilia. Nikakaa 1 week, nikarudi class. So you what wiki yote you are in this teachers quarters? Yeah. So was it a continuous process now that you are not going back to the dormitory? Alikuwa anakuja na rape, anatoka na rape daily. Okay, alini rape Alikuwa saying twice. food. Yo, Ya ulimwekea kwanza- food hapo daily manze. Ya kwanza because mimi ninakuanga na huruma. Jambo ya kwanza. Nilikuwa naona nikipeleka hii maneno maybe yake itakuwa imeisha. So nilimweka chini nikamwongelesha. Sikia. Nikamwambia sipendi chenye ananifanyia. Akani promise a lot of things. Nasikia. Gari. Si gari. So gari utapromisaje Ta- form one? Form 1 utapromise gari Utapromise hadi. gari aje. Yeah. So like akaifanya ya pili. A lot of promises. Which were these promises? Will promise wa nini? For months atapromise maybe textbooks ama fee. Ama atakulipia fee and to make sure umepita and blah blah blah. mandazi ya kukula kila siku. Nah, I don't think you are that naive. Mandazi. Okay, yeah, maybe. Okay, unajua shule ukiingia form 1 unabuliwa. Nasikia. So like mimi kuna wakati nilipewa 50 bob. Na a form 3 anataka full bread. Nasikia? Anataka sabuni ile miti. Anataka change. Nasikia? So unaona like tukikuwa shule tulikuwa like unaona tu kama hii ndio shule fadhali waache. So huyu mwalimu alikuwa Tuna mwanachuani atatekeleza vitu tatu na change yake pia. Mrudishe. Ukikataa ni viboko ama bali. ukikataa punishment. So unajua ile wakati wetu ni tofauti na wakati wenu. So alikupromise protection. Yeah, a lot of things because mimi nilikuwa na uoga, unasikia? So nikasema I can't take it anymore. So ikabidi nikaamua mimi. So akakupromise maneno then usiku tena. Usiku tena akarudi. Oh word. So nilibleed sana. Sasa sikia huyu. That day. Umejua nashangaa you already bleeding. Then akarudi tena hapo. Oh my goodness. Yeah, si kwenda hosi yoyote. Yeah. So nikaamua. Akili yangu iliniambia na ungeenda choo aje hiyo feeling yako? Nilikuwa siendi choo. Ulikuwa na because huwezi squat. Ukisquat tu hivi like unataka kwenda choo. Yaani ni pain. Unasikia vibaya sana. Oh Lord. Nasikia. Ameharibu pale. Nasikia.
So nilikuwa nasikia uchungu sana. So nikaamua, nilikuwa na pesa, nilikuwa na 4,000. 4,000 mtoa wapi? Nilitoka na home, kuna kitabu nilikuwa naenda kununua. Na huko nunua. Na sikununua. Bado nilikuwa sijanunua. So nikasema just want to go to Mombasa. So hii idea yangu ilikuja because I have a friend of mine tunasoma naye hapa shule. But yeye anatoka Coast. So normally tunapiganga story. Anaambia Mombasa ukienda, huwezi teseka. Nasikia. Mombasa raha yani. Utaingia tu upate vitu za kufanya nini vitu kama hizo. So nikamwambia mimi pia siku moja nitafika Mombasa. Nasikia mimi nilitoka hata niliacha books. Hiyo ni form 1. Form 1. Nikaenda Coast. Niliingia place called Mwembe Tayari. Okay, so this whole scenario, this whole experience yako na mwalimu ilifanyika term 1, term 2 or 3? Si term 1. Term 1? Yeah. Kama niko form 1, term 1. Yaani msee hakuwait tu hata term 1. So nika travel. Nikaingia Mombasa. Hii ku travel yako uliepa shule ama ilikuwa holiday? Niliepa. Ulitoka kwako au mwalimu sasa? Ulihepa tu ukatoka? Niliepa. Nikatoka tu. Just wait before we even go to Mombasa. Mwalimu is still in that school? I don't know. Sijui. Yeah, sijui. Alikuwa anaitwa Mr. Ken. Mr. Ken. Sijui. That is something that should be looked at. So, a long time, man. Which year was that? Yeah, siwezi kumbuka form 1 ilikuwa kitambo sana. So, nika travel nikaenda Coast. Nikaingia Mwembe Tayari. Bahati yangu nilikuwa nasema bahati yangu ilikuwa mzuri because kuingia Mombasa Mwembe Tayari. Nikapata jamaa mwingine anaitwa Wanyonyi. Nasikia alitoka shift ya usiku. Ulipanda modern afu ukafika Mombasa usiku. Kesho asubuhi. So huko unajua mtu yote ambao unajua tu yani there's that lavish life. Yeah, there's opportunity in Mombasa, so you want to go try. So mimi na ujanja wangu nikamsalimia tu Wanyonyi, nikamwambia nilikuwa nakuja kwa brothangu hapa. Na brothangu amenizimia simu. So I'm stranded naende na nilipia school fee. Nasikia. Sasa hapo nilikuwa tu mpaka nitumie ujanja. Ndio niishi. So Wanyonyi akaniambia mimi naishi Likoni. Twende Likoni nikusaidie, utazidi kumpigia simu. Nilikuwa sina simu, but namwambia nilikuwa naomba simu kumpigia. Namba yenyewe ya brother. Akuuliza namba ya brother yako yeye pia ampigie. Hapana. So tukifika kule nyumbani, ndiye akaniomba namba kama tunaweza mpigia. Nikagezi tu namba. Unajua watoto wa shule unayoelewa tu. Nasikia namba yenye niligeza ingi. So hapo kuna bahati sana. Nilikuwa namturukana angeshikio namba mimi si bro wake, mimi si. So hapa tumekaa 1 week. Umse umekaa naye, so umeguess tu number then ijaingia then now what next? So akaniambia wewe kaa tu tuishi, nasikia with the time utamtafuta tu utampa. Nikasema this guy is cool guy. Nasikia. So kumbe nilikuwa sijui jamaa pia ni gay. Nasikia. Na hii kitu ndio imenitoa shule. Nasikia. So anatoka kwa nyumba naenda job. Ameniweka kama bibi yake. Anaacha breakfast, lunch, supper. Nasikia. Akirudi usiku anataka haki yake. Game. So mechi. Na mechi. Damn bro, damn. So like life yangu ilikuwa nikasema tu kani mechi ikae bora niishi Mombasa. Mbona sasa hii kitu ndio imenitoa, nasikia. Na kukuja hapa bahati yangu nilikuwa nadhani nitasaidika. Kumbe ukakuja Mombasa. There's a lot of gays man. Nilikuwa Mombasa 1 year and I can tell you. So mazee nimekaa na yeye for 2 weeks. So hizi pesa zenye ananiachia na keep. Ananiachia na keep. So siku moja nikatoka Likoni nikasema nataka niende nitafute kazi. Siwezi kaa tu hivi. Nikatoka tu from na sasa hebu kidogo, yani hii maneno yako na shule sasa umecut. Hiyo ile cut
kabisa. Ujai- Wazazi wajui niko wapi. Nasikia because hao wanajua niko shule. Shule nayo siko. Watu washafunga, wajaniona, wamenitafuta, wajui waanze na wapi. Nasikia. Ni kama watu watakutafuta mazadi wakagive up. Yeah. So from Likoni to town ilikuwa 20 bob. So nikasema nikishavuka ferry nachukua mbao niko tao. Oh, yeah, ferry ni free. Ferry ilikuwa free your time. So nikapata hoteli nyingine inaitwa Little Chef, Posta Road. Naijua. Ni ya Mkikuyu. But manager ilikuwa Mjaluo anaitwa Okongo. Nikaenda kutafuta kazi. Akaniambia atanipea kazi. But mpaka spend na mimi. Okongo was a gay. And to me, nataka job. Ukampea? Unaweza fanya nini? Ukampea mechi. Mechi moja kali sana. So mimi nimeteseka. Yeah. So Okongo ukapea the job, ulipea Okongo, and then Okongo now, so inakuwa mazoea sasa, so you have the job now. Yeah, alikuwa ananilipa 14,000 per month monthly. Nilikuwa naosha vyombo. Na bado ulikuwa unampea pea? No, ilikuwa once on a Sunday. Tulienda date. Alinipeleka naitwa Lambada, Mtwapa. Lambada Mtwapa napajua. Tunatua huko bro. Mashallah. Unaona mtu wa bara ananiangalia sasa. Unaona mtu wa bara. Nilikuwa najua kuna ipo siku imefika. Leo Amenyamaza. Sasa mkaenda Lambada. So mechi fun. Hata nilikuwa nasikia uchungu but sasa kazi nimepata. Lakini you had fun hiyo mechi? Hapana, sikuwa fun because nilikuwa kitu sipendi. Ni kitu kuwa willing to do. Unajua if it's your will, then there's the fun part of it, but kama ni kitu unasema okay, let me just do it ndio nipate kazi, so nasikia. So ikaenda hivyo, nikapata kazi, first salary nika rent house. Nyumba yangu. Na sasa hii wakati wote unaishi wapi? Sio time bado nilikuwa naishi na ile jamaa. Bado unampea tu mechi huko? Je, niko kwake. So Okongo kaniambia anitafutie nyumba niishi, nitoke kwa huyo jamaa nikae peke yangu. Ndio kwake kujanga sasa. Yaani ni yule mtu alinipenda tu. Nasikia. So like alipenda mechi. Sijui yeye ndiye anajua alipenda nini. Mimi siwezi jua. So akarent nyumba ya 2,500 Likoni. Akanibaia mattress, vitu za nyumba tu. So like nilikuwa natoka kwangu nikienda job. So mimi na Wanyonyi mkakat lane. Yes. So Okongo ndiye alinibaia simu. Okongo alikuwa anapenda sana huyo. Na hakurudia mechi hata kidogo. No. Techno. So one time tu na tayari nyumba tayari sijui nini tayari simu. Si nilikuwa mdogo na watu pia napenda watu wadogo. Nilikuwa mdogo then anajua mimi ni mgeni. Mgeni ameingia Mombasa, kuna wenye washa mwalimu. Kugeni akosi kamba mguuni. Wajua Kiswahili. Ni methali fulani alikia. Ni methali fulani amefundishwa huku kando. Mzee. Hapo imetoka. Ni sawa. Ni sawa. Sasa Okongo akakufanya mavitu nini. Yeah, so ukasettle sasa kabisa. Yeah, salary yangu ikatoka 14,000. Alikuwa ananipea 25. Nice. Nikatoka kwa vyombo. 25,000. Nikatoka kwa vyombo, nikakuwa waiter. Na waiters walikuwa wanalipwa 15. Wewe unachapa kuna 25. Sasa unajua umebamba Okongo wewe. Mshikaji wewe uelewe. So hiyo time ya kuenda na Okongo ndio ilikuwa sasa kuna. Nasikia. Niko job kila mahali. So maybe nimeenda kwa ofisi yake tupige story kidogo, nasikia. Yeah. Hakuwa naomba mechi hapo. Hawezi because pale watu wanaingia. Nasikia. So kuniona tu hivyo ndio ilikuwa inamfurahisha. So leo nitako kazini, hebu mwambie aje.
ni Loret. Remember wewe naye. Sasa simesema kukuona. Remember sina ID na nimepewa kazi. Yes, Na unakula 25. Na nakula 25. Nasikia sina ID na nimepata kazi. Inakuanga ngumu. Nasikia. So nikaanza kuingia Facebook nini vitu kama hizo. So nikaingia Facebook. So hapo ndio nilipata mwenye sasa alinisaidia kushinda watu wote. Nasikia. Compare mechi tena hata. No. Tumechat na yeye for 2 years. 2 years. So we meet alikuwa nani? Yeah, because we were talking and you're talking, yeah, you're telling me that the last time you're talking that there's this Mzungu guy you met. Called Godwin. Yeah, Godwin. Yeah. So how did you meet Godwin? Through Facebook. Okay. Nini page yangu, akanitumia friend request. Nikakubali. Okay. So tukaanza kuchat. So after 1 year, mkachat tu bado unakuwa pale kwa Kongo. Chat tu. Nasikia tunachat. So nikatoka kwa Kongo nikapata another job. Nasikia? Kama unajua pembe za ndovu. Pembe za ndovu unajua. Hizo ni nimeziona hizo. Hapo nyuma. Umeziona? Ameona kwa video yangu sasa tunaelewa mshikaji. Ameziona kwenye video yangu. Shelewa. So nikapata kule pembe za ndovu huko. Nikapata kazi receptionist. Nasikia. Hoteli gani? Ati? Kuna hoteli gani pale? Stenham. Hii ulitafuta tu mwenyewe sasa. Mimi mwenyewe. Nasikia. Salary ikapanda ama salary ilikuwa mzuri, ilikuwa si mzuri vile because Kongo naye alikuwa ameniongeza huko. But sasa pale receptionist nilikuwa napewa 20,000. But nilikuwa na free. Naweza pata off, then tip napata mingi, nasikia vitu kama hizo. So nilipata hiyo opportunity nikasema siwezi acha. So nikatoka kwa Kongo nikarudi huko. So hapa nilirudi kama niko na waiting ya ID. Ulienda apply? Nasikia. Ulikuwa na birth certificate? Hii wakati yote wazae bado hawajui huko. Hawajui mimi niko wapi. Yani kabisa that is like your second year in Mombasa. That is like a second year in Mombasa. Yeah. Kumaanisha uko unafaa kuwe na form 1 na 2 years, form 2, form 3. Uko unafaa uwe form 3. Wazazi wametafuta ndio wakasema nyewe mtoto wetu huyu hayuko. So mimi nikakaa huku Stenham nikafanya kazi. Bado na chat na mzungu. Na mzungu. Godwin. Godwin. So ikafika akaniambia eti anakuja kuniona. Alikuwa Kenya ama Azia kwa macho. Yes. Yeah. Anakuja tu kumeet Loret. Yeah. Wow. So anakam. Ilikuwa ameshika jamani. Ilikuwa mapenzi iko pale ndani ya No, alishaniambia kila kitu. Nasikia. What do you mean kila kitu? As in nilishajua chenye anataka. Mechi. Alishaniambia ananipenda. So hii mambo ya mapenzi haikuwa ugeni kwangu because ni kitu nishaiona nikaonja, unasikia. Ni kama hii ndio nilipangiwa. Chovya sali ile ya chovya. Wewe endelea kutoka. Tuendelee Loret. Acha endelee kutafuta methali. Yeah, so akakuja Kenya. When did you come? That was which year? I can't remember. Hizo vitu ni kitambo. So vile alikuja tukakaa, alikuja mimi ndio nilienda airport kumbuka. Then first time you're going to the airport, right? Yeah. The experience ilikuwaje bro? Unajua mtoto unajua umekuandhiwa Migori. Hapana nilishakuwa sasa. Hapana sasa hapana nilishakuwa mwenyeji pale. Then nilikuwa legit. Nasikia. Hii mwili ilikuwa sina. Yeah. So like you were still lanky and stuff. Ulikuwa tu petite fulani, si ndio? Yeah. Hii mwili imekuja tu. Baadaye sasa. Baada ya kumeet huyu anaitwaje wewe nawe. Sasa so like nikaenda kwa airport, was my first day. Kufika airport nilikuwa stranded. Ujui hata uanze na wapi. Nilikuwa nataka wa knowledge hivyo. So ndio namuona ameshuka. So ikabidi na mzungu fulani kwa mzee kijana. No, not that mzee. Not that mzee. But mzee. Yeah, alikuwa mkubwa because hakuwa age wangu. Mtu 45. Na hiyo wakati unajua you're probably around 16, 17. Yeah. Nasikia.
16:45 inaingiana mara 3 hivi. Tuendelee. Na ukaenda uka-apply ID under it. So akakuja akalala kwa hiyo hoteli. Wait, how did you apply the ID and you didn't have birth certificate? Nilisaidiwa na Okongo kila kitu. Kongo was the real deal. Yeah. Kongo really loved you. Mungu akusamehe. Shout out to Kongo, bro. Shout out to Kongo. All right. Yeah. So I can't believe I'm shouting out to Kongo. No, fuck that shit. Scratch that shit. Scratch that shit. Scratch that shit. Scratch it. No. Scratch that shit. Scratch that shit. Okay. To the left. So I've taken back my words. Yeah. si nikasema Mungu akusamehe. Anisamehe sana. Amekusamehe. Nisamehe sana. Yeah. So akalala kwa hoteli yetu for 3 days. Hiyo hoteli ulikuwa unafanya kazi. So hizo enzi hatakuwa unaenda home. Mimi nilikuwa naenda. So akasema anataka kuona place yenye naishi. So from there ndio nikampeleka Likoni. Akapanda ferry Ile ya 25 ile nyumba. So hapo akapata tu niko na mattress chini vitu kama hizo. Ndio akaniambia sasa nitafute nyumba. Yes. So ndio nikatafuta nyumba Bamburi. Akalipa kila kitu. Akanunua kila kitu. So ile siku yenye alikuwa vitanda everything. So ile siku yenye alikuwa narudi. Wait, so akishanunua vitanda is so you guys were like staying, staying in the hotel anymore, you are staying in this new place. So ulitoka kwa 25 kaenda kwa 15. So hii time yote bado unafanya pale 15,000. Nigga. Na wewe bado unakuwa naenda hiyo job nyingine ama sasa mzungu wa Nilikuwa salon ni mbao bro, atalipaje rate ya 15 na salon ni mbao. So hiyo 5,000 si mzungu obviously ndio anafanya. Godwill alikutoa 25 akupeleka 15. Yeah. Hiyo ni kutoka Kibera tu kwenda Karen. Right away bila kupitia kutoka Kibera. Uende maybe pitia hapo kidogo uende Kangwari, uende Umoja. Kidogo utoke Umoja hapo uende Embakasi. From Embakasi ndio uende Karunda kidogo. Wewe ulitoka Kibich. Yale rukishwe juu ya hiyo fence. Umeona nikwambia wall ya kuna wall ya separate Kibich and Kara rukishwe tu hivi. So, all right. Ilikuwa nikuulize nini? Bado unafanya umesema umeacha kufanya kazi pale? Yeah, niliacha. Uliacha so you're just chilling with the mzungu. Una chill? Yeah. Una chill tu? No, siende nilisema niache because sasa there's no need. There's money, There's money. there's food. Food iko. And I'm still young. And naive. And exploring and this mechi. Hadi party. Good. Okay. So, Godwin akarudi ng'ambo. So huko wakati alirudi ndio tukaongea through the phone. Akaniambia nitafute shule, nataka nirudi shule. Nasikia. So akaniuliza nitaanza form. So nikamwambia narudi tu form 1. Nasikia. Then nikatafuta shule. So venye Godwin alikuja ulimnaletea story yote venye uliepa Migori. Yeah, alikuwa anajua. Hiyo alijua before atakuja. Ukamwambia story na Zoom venye ilikuingia huko unaipenda at first. Kila kitu. So right now you had accepted that you are gay because Yeah. you had accepted and that is the way of life now. Yeah. So Godwin was coming because he loved you and he wanted you that way, in the gay way. Yeah. So ndio nikaenda shule Ukunda. Utafuta Ukunda. Nasikia. Form 1. Form 1. So wewe ni mtu boarding. Unalipa boarding? Yeah. Ulienda boarding. So vitu zako na kila kitu siko kwa nyumba. Godwin alilipa for 4 years shule, sikufukuzwa hata siku moja. Then rent ukupia chali pa mikanya. Kila kitu. Mimi nikitoka shule niko kwangu. Pesa ya kukula niko nayo. Nasikia. So ikaendelea hivyo, then shosho yangu alikufa. Nasikia. Ulijuaje shosho yako amekufa? I thought you cut ties. How did you know that your grand? Through Facebook.
Facebook again. Hao walikuwa wajui kama like mimi nilikuwa naona kila kitu yenye wana post. But mimi walikuwa waoni because walikuwa wajui hata natumia jina gani. Picha yangu yoyote haiko. So you're not posting any of your pictures, but obviously ulikuwa unaona venye wanaendelea kila kitu. So after my form 4, Shosh alipass. Mwenye ameza baba. That is, umekuwa 7 years in Mombasa, if I'm not wrong. 7. Because those 3 years before, 2 years, alafu Godwill a year, alafu this is now 4 years. Now that is 7 years in Mombasa. Bro, hapo umekuwa yani mwenyeji kabisa. 7 years in Mombasa. Mkubwa. And kumaanisha probably watu waliacha kukutafuta kitambo, wakachoka. So sikaenda tu hivyo, nikaona wamepost Shosh anazikwa siku fulani. Then I talked to Godwin. Akatuma do. Nasikia. So mimi nikaenda siku ya mazishi. Huko nyumbani. Nikashuka airport. Kisumu. Yaani ukakuja tu na ndege manze, yani sasa sio life ilishaingia. Nasikia mambo ya ndege, usafiri. It was not new to you. And Godwill kabisa mnaenda vacation wapi? Hebu tuambie, like you really skipped mambo ya Godwill and everything. Like I want to know, each time ushacha job and everything, what were you doing? Like yani kistaarabu zenu zilikuwa wapi? The norm in your because Godwin alikuwa ajui Mombasa, ajui Nairobi, ajui Kisumu. Nasikia. So like hizo places at least nilikuwa na idea. Mimi Nairobi nilikuwa sijui sana, but kwa tunaweza toka tuende huko. Nasikia. So mamka tu mmeboeka kwa nyumba. Tunasema maybe hii weekend tutakuwa Nairobi. Nasikia. So like tunachukua flight, tunaenda Nairobi. Nasikia. So tunakaa Nairobi 1 week, tunarudi. Tunasema this time around we want to go to Kisumu. Tunachukua flight, tunaenda Kisumu. 1 week. So Godwill was here for how long? Alikuwa hapa kwako like 1 month. For 1 month. Yeah. Amekaa 1 month. The whole of that year alikuwa tu hapo for 1 month. 1 month you guys rented a house, mliacha kazi, and then ilikuwa tu ni tour cover K fulani tu. So this a whole month you just when mtu andege tu Kisumu Nairobi. Si sherehe wapi? Zambia nini? Sherehe na kuilewa mshikaji. Na sasa hii time yote ulikuwa na kunywa pombe hii time ama mimi sikunywi pombe. Bangi? No. Au kwa tumia pombe? No. Sigara? No. And Godwill wasn't using beer either. Yeah. Okay, that is your relationship was functional. Kama kuna mtu anatumia pombe, so nyinyi ni kuenjoy kwenda tu club na kupiga Del Monte. Sasa umeshuka pale Kisumu wa mazishi. Yeah, nikachukua Uber from Kisumu to home. Transport kutoka Mombasa to Kisumu was how much at that time? Ndege. Ilikuwa 15,000. Okay. Then now sikia mjadoo bana. Wewe mtabara So kutoka Kisumu to Ndiwa, Ndiwa was your home, right? Umeshashosha kwa bar Ndiwa. So Uber was how much? Uber ilinichukua 8,000. That is enough to come and drop you to alafu irudi. Yeah. Niko wewe niko na mandoo ningehaya gari for a whole weekend, bro. Niambia say okay. But that is it. So kuja home hawakujua ni mimi. Nasikia mpaka kuna mtu tu ndiye alinotice. Yaani ulikosha naona hii time sasa. Nilikuwa sawa, nimekuwa mkubwa, then nilivaa kofia. Kulikuwa na sweta nyingine iko na puli kinafika hapa. So nilivaa, nikavaa miwani. So hakuna mwenye anaweza jua ni mimi. So wakati ile inafanywa neno, unasikia? So ndio huyo kazini yangu akakuja nilienda kuosha mkono niende nikule. So from there ndiye aka notice ni mimi. Wewe ulifanya neno? Aje, nafanya neno aje. Sasa alikunotice aje yani? Like amekuja tu akaniambia ati excuse me. Kamwambia
unafanana na kazini yangu. Nasikia. But ni long time. Nasikia. Sijui. Nikamwambia kazini yako anaitwaje? Akaniambia ni Victor. So ilibidi nikubali. Nikamwambia is me but usimwambie mtu. So na pere yake akakimbia to my mom. Nasikia. Ungeacha kumwambia bro. Unajua watu walikuwa wanajua mdedi. So hapo ndio wakakuja wakapiga nduru. Yaani ile happy ululation. Gala. Hakuamini. Hata sikuingia pata kukula. Hivyo ndio ilikuwa. Nikamaliza 3 days home, nikarudi coast. So hiyo ndio life yangu. So that is how like you know your transition yako ya kutoka Migori kwenda Mombasa and kurudi home, and these people accepted you and they didn't discuss anything. You know, you had to like discuss penye umekuwa hizi ya zote and everything, the concern kama walikutafuta for how long. Actually hawakujua mimi ni gay up to date. Wajaijua because wajaikuwa that close with me. At least niwaweke chini niwaambie mimi life yangu imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. So they just knew that this is our lost son. Hakuna chenye wanajua kwangu. So how comes ulirudi Mombasa? Mzungu bado ako maisha yako hadi leo ama? He still pays your bills and stuff. Right now? So why now right now? Why not Mombasa anymore? Okay, Mombasa I have a house. You still pay that rent? Not pay. Ile alinunua. So that's your house in Mombasa? Yeah, in Bamburi. My word. Nilikuwa expect you my word. Nilikuwa naingoja sana my word. Sasa tell us, ulitoka, so nyumba ilibaiwa when? Because we had discussed this some time back and you told me about the house and everything. Nyumba ilinunuliwa ile wakati sasa mzungu anarudi. Mimi sikujua like akona plan yoyote. Nasikia but it was my birthday. So hiyo birthday yangu ndiye alinipea key. Nasikia this is your house na documents. Nasikia that is it. So hiyo ndio gift ndiye alinipea. Yani nilikuandikia kabisa imeandikwa Victor nani? Okay, my name is Victor Chieng. Victor Chieng. Imeandikwa tu Victor Chieng. Property number blah blah blah, lease number, asi lease number inatoka aje? Plot number and everything. So kila kitu. So pale watu wanaishi watu watatu. Kila mtu ako na gate yake. Hizo zote una collect rent ama sahi? Si ati hizo zote ni zangu. Mimi moja tu. Na ni plot ya Mgiriama. So Giriama ndiye alimuuzia hiyo moja. Yani 3 bedroom. Sasa ukapewa moja. So how comes uliacha kuja? Mbona alikubaya plot Bamburi? You guys mlihama kutoka Likoni. Si Likoni ndiye aliniambia nitafute nyumba. So a friend of mine ndiye alinitafutia nyumba from Bamburi. Okay. Tulikuwa tunafanya na yeye pale Stena. Akaniambia amepata nyumba but ni 15,000. Nikamwambia wacha nimuulize Godwin kama ako sawa nayo. Akaniambia is fine. Nasikia. So ndio kila kitu anafanya na mimi sijui. So siku ya birthday yangu wewe unaona kama unalipiwa rent nyumba nini, kumbe nyumba kabisa imebaiwa kabisa. It's yours. So siku ya birthday yako ndio akanipea. That was like a gift. Unaweza ni hook up na this Godwin guy because Godwin sasa jamani sisi tunapata watu wenye hata socks. You know, now you are given a whole house. To be a window like nilikuwa nataka kuwa na experience ya kukua town na kukua home because like mimi home nimekaa maybe from 1 to class primary to form 1 ndio nikatoka. So hiyo life yangu yote ilikuwa coast. So nilipata kazi place inaitwa Ukunda Diani Beach. Hiyo baada ya mzungu kuenda umemaliza form 4. Nasikia so nilikuwa sitaki kukaa. Vile anataka nikae. Nasikia. So nikasema mimi ni mtu anaweza fanya kazi. So nikatafuta kazi pesa yangu. Nasikia. Nikapata kazi kwa hoteli as a chef. Nasikia. So from there nilikuja hapa Fortune
ilikuwa mwenye Fortune alikuwa anajuana na huyo wa Ukunda huyo. So bila alikuwa nafungua huku akamwambia yule anataka mtu kutoka Mombasa au kuja kupikia watu wa Wendo huku. So being mimi kwetu ni huku, kila mtu alikataa. Nasikia hawataki kwenda bara. Nikasema wacha niende nikuwe na experience ya kukaa home. And then plus you will be near home that you've not been for a very long time. So hiyo ndio ilifanya nikapatikana huku. Na hii salary ya huko Ukunda na salary ya hapa kidogo ilishuka. Huyu alikuwa nilipi. Nilikuwa nalipwa na yule wa Ukunda. So hao ndio wanajua vile walikuwa na hadi wa leo bado unalipwa na Ukunda. Sifanyi Fortune. Nilitoka December. Hadi wa December bado ulikuwa unalipwa na Ukunda huko. Okay, mbona ukahama Fortune? Nilihama juu ya misunderstanding. Na mkubwa wako wa hapa ama wa Ukunda? Wa hapa. What happened? Actually like nilienda Mombasa. Kuona nyumba yako. Yeah, I remember December ulikuwa party after party. So vile nilienda Coast na siku yenye aliniwekea nirudi, sikurudi because kulikuwa kuna magari. Nasikia. So nikarudi after 25th. So kurudi nataka kurudi before 25th. Ndio unajua Christmas pia kushughulikia wageni. So akaniambia siku yenye nilikuja, nilifika tu asubuhi. Nikapitia kwa nyumba nikakuja tu job. So from there akaniambia wewe rudi tu kwa nyumba tutaongea. Nasikia because hizo siku zimepita. Na mimi wakati nilikuwa natoka niliacha mtu mwenye anashikilia kazi. Nasikia anakushikilia position yako, anakushikilia. Then atalipwa. Atalipwa kwa niaba yako sasa. Nasikia. So ilikuwa hivyo. Then sikuona aliniita. Nasikia nikazidi kumpigia simu nimwambia amepanga aje. Nasikia ashiki simu zangu. So wale wa Ukunda sasa walikuwa bado wakitumia nini ama alishawaambia umeachishwa? Si hiyo time sasa nilikuwa nataka kurudi huko Mombasa. Ndio wao Fortune wakaniita tena. So tukakaa chini tukaongea. So from there vile tuliongea nikamwambia mtaripoti na Monday. This coming Monday. Hiyo wakati tu. Unasikia hiyo December tu. So siku report. Nilikuja tu nikakaa tu peke yangu kwangu. Nikasema no. Mbona like you told these people you had argue and you had issues na boss wako pia unajua he had a right to kuboeka because hiyo day yenye alikwambia uje haukuja because you were supposed to be taking it as your responsibility kujua gari itaenda na itarudi. So to me nasema hao ndio walikuwa na makosa because ningeacha tu kazi bila kuacha mtu. Nasikia hapo ndio ilikuwa noma. But niliacha mtu mwenye ananishikilia. Na huyo mtu pia ni ni professional. Unasikia? So being nimechelewa kukuja ilikuwa shida gani? Kukuwa na shida. Sasa huyu wakapata huyu anapika zaidi yako, mbona yeye bado anafanya huko venye ulimwacha apike kwa niaba yako? No. Pia walikosana wakatoka. So yeye ndio ilikuwa achukue position yako venye ulimwacha hivyo? Maybe, I don't know. Sasa ni hivyo tu. Ajai regret kukupigia masimu kukuita Fortune. Huyo manager shanipigia. But siwezi rudi. Forward ever, backwards never. What are your plans right now? Are you going back to Ukunda? No, but I have a lot of plans. So uliacha Fortune then where to next now because No, I want to went from Mombasa ukakuja Fortune and now nataka kurudi Coast. Kuna vitu mob inafanya huko. And you're mzungu guy. Anajua uko Wendo? Yeah, he knows. Because alikuwa anataka ufanye kazi. Analipa hii nyumba anajua. Analipa hadi hapa? Yeah. So apart from him, there's no other gay friend or whatever you have because in your gay relationship I've met. Unacheka nini kijana? Yeah. Study shows that
Number one, the most number of breakups squeezy are like it's in gay relationships. The most number of diseases is in gay relationship. The most number of violence, that's like home violence, is in gay relationship. What do you say about all that? Okay, to me, okay, kwangu mimi naweza sema mimi singependa mtu akue gay. That is one. Chenye nimepitia singependa mtu mwingine pia apitie. True. And so thank you for saying that. Yeah. So like mimi hapa najuta, si ati sijuti. Yeah. Hakuna mtu anaweza kubali ama anaweza yani kufurahia kukuwa gay. Kila mtu anapenda kuwa na maisha yake nzuri. Na kwa hivyo bahati mbaya ama bahati nzuri sijui nitaiweka aje. Nilipatikana hapo. And I think one day utarudi huku. Yeah. Cross the floor. Yeah. Nasikia. Si ati kuna mtu unakuwa tu hapo permanent. No. Nasikia. Get it. Yeah, sijakwambia I met a lady. Nasikia. 2027. Oh, 207. Yeah. 207. 207. 207 hiyo time ya post election violence. Yeah. You met a Any lady. time ulishakuwa gay full time? Yeah. You met a lady in Mombasa? No. Huko. Kuna mamangu, sister yake mamangu. Alikuwa naishi hapo Obama. Na hapa juu. So huyu msichana alikuwa na ka orphanage wa Moli. Kuna orphanage hapo Kokuro. So like I met this lady. Alikuwa mdogo, alikuwa anasoma hapa inaitwa Kokuro ama Komolorume Primary, class 7. Alikuwa anatoka kwa Moli anakuja huko class nini akisoma huko. So I met this lady 207. So ile 207 like ile vita. Sasa walikuwa wapati support from orphanage. So huyu mamangu alikuwa anafanya hapo orphanage. Your mom? Oh, step mom. Okay. Sikia. So from there Oh, you had a step mom, kumaanisha budaka alikuwa na wives. Hapana, sister yake mamangu. Oh, that's your aunt now. That's your aunt. That's not a step mom, bro. Stick to Kiswahili basi. Kill me. All right. So huyo hapa tukakaa naye. Ukamkrashia huyu wa class 7. Okay, mimi to me nilikuwa nataka kumsaidia because alikuwa bright shule. So vile alikuwa anatoka Ugenya na alikuja orphanage hapa niletwa. So hana familia yote. So vile ile orphanage sasa walikuwa wapati support, wanaenda wanatafuta mchicha nini, nasikia. So nikamwambia my aunt like I want to help this lady. But kumhelp as in nimpe mom akae naye home. Nasikia asome huko home. Maybe nitakuwa na plan naye. That's nice. So tukampeleka. Pia kaenda kasoma Rangenya. Oh, the same primary school. Yeah. Okay. Akapata 326. Nice. Alipita. Yes. Akaitwa Mirogi Girls. So akaenda Mirogi Girls. Ulikuwa unalipa fee bado? Nilikuwa nalipa fee. Damn. Bado. What really attracted you to this lady? Because alikuwa mzuri. Okay. Then alikuwa bright. So to me nilikuwa naona like ulikaa naye kwa muda gani ukajua a character is worth it? Okay, my aunt pia alikuwa ananiambia because nilikuwa naenda kwa hiyo orphanage. Nasikia. So alikuwa ananiambia mimi pia nikienda pale na muona. So hapo akaingia form 1, aka form 2. So hii form 2 ndio akaniweka chini. Msichana sasa. Yes. Akaniambia nataka uniambie uko na mpango gani na mimi. Because sasa hiyo amekuwa mature. Nasikia. Mimi nataka huku nje. But sasa sijui wewe uko na mpango gani na mimi.
Before nipeane kwa nje. So Kama unataka nikupee, sema nikuwahi. Sema nikuwahi, juu unanilipia mafii. Sasa hiyo umenitoa. So ikabidi nimwambie ukweli. So tukakaa. Ukweli bro. Ukweli nilimwambia ukweli nampenda. Niko na plans na yeye. Oh, that's why. Yeah. Ndio maana na you're committed there. So akamaliza form 4. Sikia 2012. Hajapeana kwingine. Ni mimi ndiye alikuwa ananipea. Oh, so hii time yote bado ni wewe unaonja unachovya sali yani. Oh, hii time sasa kwa form 3 unapewa. Oh no, form 2. Nimeanza kukula hii form 2. Ya sali ilikuwa tamu sana. Because alikuwa vajo. Damn it. Acha kuni. Yeah. So tumekaa naye akamaliza form 4. You're paying the fee, so sasa nitafanya. Yeah. So ikafika 2012 tukapata first born. Oh. Yeah. Unakulana that much? Yeah. Umesema 2012. Ashamaliza high school. Amemaliza high school. Amaliza tu high school. Hivi akakuja coast. Hakuja kosa sasa kustay na wewe. Nasikia. Oh, kwa ile nyumba ya mzungu. Anajua vizuri wewe ni mtu. Hako anajua. Ajua hata story ya gay. Ajua hata na kiwatch video utamwambia nini? I don't care. Najua kila mtu. No, Loret alitoka closet kitambo. It's not some gay who is hiding. Unasikia? Is someone alishatoka. Kama unijui, what people say about me, I don't care. You just talk. That's me. Nasikia mimi nikitoka hapa studio narudi kwangu. Nikitaka nyama ama samaki napitia pale nachukua naenda napika. So kama utakuwa wewe nani anaitwaje? Mzungu anaitwaje? Godwin atalipa wewe samaki ya. Don't worry. So what people say, let them talk. So this lady alikuwa anaitwa? My lady. Yeah, the lady that the orphan mwenye ulichukua kwa Vivian. So 2012 mkaza. That was 2008, right? Because kama alikuwa ya 2008 ameingia form 1. Form 1 and then 2009, 2010. No, 2009 daliga form 1. Then 2010 form 2, 2011 form 3. By 2010 hapo ushaanza story yako. Asa mechi ulijifunza aje, because from your story you're telling us that you know this people. Okay, I used to fuck women. Nasikia. Si ati nilikuwa si date. I used to date. Because I'm a man. Yeah. Nilizaliwa mwanamume. Nasikia. I have that feelings. Hata sasa ukinipea nadinya tu vizuri. Okay. Nasikia. Yeah. Oh, hii ndio bitch kwa najua. Buddha. Kumbe ukipewa So you are bisexual. 5. Yeah. You are bisexual because you unakulana huku na wewe unakulwa kule. So you're bisexual, right? So ulipatana na like this Vivian was not your first experience. Yeah. Manisha in coast you had some, you know. Yeah, I was. Wale Waswahili wale wenjua wale wa Dera. Na wale wanajua mechi yani. Wanajua watakufundisha kweli pale. Na wewe ukakuja kufunza nani mechi sasa. Alafu unajua Vivian pale amekwambia niambie mpango gani uko nayo na mimi juu kuna msana nitaka hapa but wewe naona nikupe hiki tu because you've been there for me. Wanakuaga hivyo. Because mzee, you've been there for me and you know like through my troubles. Ni mgonjwa, alikuwa nadhani mimi ndio mgonjwa. Upelemi pia ni mgonjwa. Sasa you know, so I just yes, and I just wanted to just siji nimpe maji. I want to nipe maji. Nipe maji. And you know like Mimi, I don't want to like give it to anyone. Kama si wewe. It's only you. Like I see you and penye umenitoa ni mbali. So si nikupe tu sahi. nawe ni nani? Na Loret ni nani ako like I've been waiting for this moment. Kwa nataka unipe peke yako hivyo bila mimi kuomba. Kumesha kuomba, right? Ulipewa tu. Siwezi pewa tu mpaka wewe pia uombe. Nasikia pale kwa ndoa unapewa tu manzi leo. Simba kuguze.
utapewa kitu aje kama Si hata yeye anatakanga. Anaweza taka na kuambia anataka. Unasikia? Sasa mpaka wewe ugonge. So uligonga ndio upewe. mlango. Mpaka udare mtu. Tell us your first experience. Tell us your first experience. Na wakosi wanaendanga unyagoni. Nasikia pale watu wanafundishwa pale unajua wakienda unyagoni manze. Unaona unafanyia hivyo unajua mtoto wangu mtu lazima Kande. kabisa. Buda. Lakini nyinyi mna vituko kweli. Ulikandwa vipi pale Ukunda yani? Ukunda mtoto ametoa dera kabisa. Dera yani. Alafu nyashi imeweza yani. Yako, unajua vitu vyako bro. Na ile nyashi ya Mombasa bana. Nyashi ya Mombasa yani nyashi nyororo. Ati nyashi nyororo. Shwani tabu. Tabu. Unaelewa mtobara. Sasa you had had such some sexual experiences in Coast. So I'm right to say that you are cheating on Godwill, right? Because you know like Godwill is your man, but now you are bisexual. Lazima akiwa majuu obviously hakuna kamera na hakuna CCTV fulani. Lazima ugonge. Si ati nafanya juu hakuna kamera wala nini. No, ufanye juu hakuna kamera. Just mwili nataka. Nasikia mwili utaka. Mwili utaka. Na siwezi jitomba mimi mwenyewe kabisa. Siwezi jikula. Sasa hebu niambie hii nyashi nyororo. Umenikubisha hii gengetonia. Oya. Hata uko mtamu aje uwezi jikula. Peana hiyo kitu. Hizo ni time za gengeton. Hebu tuambie hizo time ya gengeton man. Pale Mombasani walikuwa naitwa nani yake? Akina Misa nani? Fatuma. Yeah, because you're saying, you know, Sunja, from what you're telling us, mimi nilikuwa najua that all your life you've been gay, but now and now you're telling, you know, ndio bring up to that kumbe Mombasani kulikuwa na wale wako pale unaomba unaweza pewa. So tell us your first hata kuniliko mimi kama ilikuwa ni kama yetu ama ilikuwa just something because you had to have that first experience. Ilikuwaje? Okay, unajua vizuri mimi sikukuwa gay. I was straight. Yes. So inamaanisha I was dating. Yeah. Hii mambo ya gay imeikuja tu. Yes. Just by the way. Yeah. So to me nilikuwa na fiancé that time before ni get form 1. Mimi nimeanza kukulana class 5. Class 5. So ulishajua hii una fiancé like unatakuoa na ndio unaingia form 1. Class 5. Si nilikuwa class 5 na date mtu wa class 8. Ulikuwa big man bazu. Okay. Watoto walikuwa wananipenda, wacha nikwambie. Kwa nini? He was like I was cute. You cute? Okay, sawa. Kusema cute, okay, sawa. Nilikuwa mzuri. Ulikuwa mzuri sana. Okay. Nilikuwa mzuri. Hata watoto wakiangalia, sasa mali yenyewe. Wala isikudanganya. Mzuri gani? Haya sawa. Fresh. Then wajua watoto pia wanaangalia. Sasa ndiwa kule kumaanisha ukisema wewe ni cute ndiwa. There's a problem kule basi. Wewe nawe. Tunaongea primary. Primary. Watu wamenyoa, watu sijui wanakaaje. Alafu wewe sasa kuna venye unakaa. Msafi. Msafi, You are the quality, you are clean. Kuna venye una smile, pia you're licking your lips with your tongue and everything. You started the swag kitambo sana. Alafu nini tena ilikuwa na attract kwa because class 5 dating a class 8 you lazima unazenga fulani. Then I was a captain. Then nilikuwa mchezaji pia. Captain wa the entire school ama your team. So who named alikuwa na kuharibu? Aje. Ama wewe ulikuwa na mwana? Nilikuwa na wa class 6, niko class 5. Niko na dem class 6, class 7, class 8. Na ulikuwa na dishi maana. Watu wote walikuwa na dishi. Nilikuwa tu dile una just mimi primary I didn't even know about. Mimi nilikuwa naenda inaitwa Ngora. Usikia? Unaenda unatoka huko. Excuse me, inaitwa sleepover Natoka kama hapa mpaka huko Kokuro.
Kwenda kutishi tu. Ama unaenda mnamleta. Hapana. That is like 10 kilo. That is like 5 kilometers, bro. Simulate because babangu alikuwa mkali. Okay, so mnakula na nalala hapo. Hapo kwa jikoni. Kwa jikoni hapo. Oh, ni position za jikoni tu unapewa. Right. Okay, sawa. Moto pia kwa hapo, so unajua lazima upewe like na moto very careful. Umekuwa moto na yeye pia ni moto. Hata kuna kulala uko like zile za kishike moto kwa hapo, so shika hapa. No, like I know. So like walikuwa nalala kwa jikoni. So ile wakati watoto mnawekwa mnalala kwa jikoni na wazazi wanalala kwa nyumba kubwa. Nasikia. So jikoni iko hivi. Hiyo nyumba kubwa iko hapo. Hapo ulikuwa unakaa kwa kitanda maana si kwa chakula huko maana. Jikoni chakula. Tulikuwa tunakulana hapo hapo. Oh. So you travel 5 kilometers for the sex. Yeah. Then you go back to narudi. And then maybe leo ni ule wa class 6, kesho ni wa class 7. Hapana. Kesho kwanga maybe every weekend. Oh, weekend. So weekend hao watu tatu na manage weekend moja. Maybe weekend Friday moja. Saturday moja. Ile nyingine Sunday Monday umechapa man, umebeat vibaya sana because you're not been like sleeping, you've been traveling at night, you've been walking for 5 kilometers and unaenda tena unakam. That is a lot of protein ume release from your body. Wewe unijui. Ulikuwa bazenga because okay, na ulikuwa mtaini and you come and tell us here ati form 1 ulikuwa mtaini. After umefanya hizo zote form 1 ulikuwa mtaini. Unajua nini? Form 1 ilikuwa mdogo kwa hiyo kitu yenye nilifanyiwa. Oh yeah, true. Nasikia. You never imagine that kuna but kwa ladies I was star. Then parents walikuwa wananispoil na pesa. Nasikia ukienda shule umepewa tuso, nasikia na wasichana wanataka nguru, wanataka siji nini hizo sweet mandazi, hiyo kati yetu. So kama wewe ndio bazenga. Wewe ndio kusema shule. Wewe ndio kusema shule. Alafu unajua pale netball uko fit. Handball nacheza. Nakusikiza mwana, nakusikiza. Sasa. Alright, so back to Vivian manze. You came and you had the experience kwa primary. Kumasha pale coast pia kwa second hapo ulikuwa fit tu. Wewe si kufundishwa tena. Najua wewe si wa kufundishwa lakini kuna hii experience tofauti, kuna zile umejua ni nyashi nyororo alafu pia lakini mzee na nyashi nyororo huyo. Nyororo yako. Na sasa unajua wale pia wameenda unyagoni, kuna wenye wanafanya this thing ni different na wajaka. Can you tell us the experience? Unyagoni ni nini? Sasa you see pale unyagoni they are taught a lot of things. Unyagoni ni nini? It's something inakaa kishule hivi tukaa hiyo. Unaelewa unyagoni kweli? So Laurent ameishi kwa itabidi tumuelewe tu. So that experience Wabara na coast. Okay, me I know how to handle ladies. Because I used to date. So mimi mambo ya Uswahilini na ubarani nasikia no. Ilikuwa same tu. Yeah. Hakuna mwenye alikuwa anaendesha zaidi ya mwingine. Hapana. Mimi ndio najua. Wewe ndio achana umse. Achana umse. Kuna kitu anataka. Kuna Kenya nadai. Anataka na asemi. Kuna Kenya nadai lakini asemi. So experience yako na Vivian was a good experience. Yeah. So how comes? It was a cute mama. Tumegona watoto wawili. So right now you have 2 kids. Yeah. There's a day I came to your house and this boy who was saying he's your son, so he was indeed your son. Yeah, that's Laurent's son. I thought it was some sort of a scheme. No, it's a joke. No. So mlipata mtoto form 4, right? Akimaliza form 4, that is 2012. Yeah. Alafu tena mtoto wa pili ukapata. Tukapata. You guys never got married because I don't see her. Okay. You separated. What happened? I don't know things. Tell us these things that happened. No. Misunderstandings. Naelewa. But you know you're in the lives of your boy. Ilikuwa ni maboys wawili? Yeah.
you and the lives of the children. Do And, they stay you with know, you or your mom? Yeah, I have them here. All of them are here at your house? Wako hapa sasa. Nani know about them? Who? Mzungu? Yeah. oh, he knows that wenyewe when nilienda US umsi alibidi ameendelea na Kenya alianza primary. Anajua. Oh. And your kids, do they know this other side of your story? No. Maybe huyu mkubwa. Yeah, najua. Mkubwa lazima ajue that, you know, Yeah, that is bisexual. Yeah. Yeah, but mdogo bado We talk. And do you regret, you call her, this lady you taught all the way, akakuzalia wawili. Do you regret hii spending yote ulimspendia alafu akaenda na mwaga hii knowledge kwa mwingine sasa? No, because I have kids. Yeah, and misunderstanding if there's any who happen. Okay, and no, advice gani unaweza peana, because there are people out there who are gays, who are bisexual, and then they're still in the closet. They're not like, they don't want to just come out here and tell us, because yeah, there's a lot of judgment there, but you can't get them from me and from some people here when you're open-minded to this. And other people who don't even, do you associate with gays? Once umejua mtu ni gay, unakata link. So there are people like this, you know, kuna watu kama hao wenye they're still reasoning like kuma 1990s and everything. So how can we get them to see that these are normal people, these are normal human beings, and they have the same rights as us, and at fight to a treat in some type of a way? Or how in a nutshell. Okay. How do you get these people to just bringing us all the way from 1990s to 2025? How do you bring them Okay, kitu nataka kusema to 2025? Jambo ya kwanza. Yeah. Maybe amjajua gays. Nasikia. Kuna marafiki zenu pia ni gays, lakini hawajajua. Na ni rafiki yako that close. Na nadhani akikwambia utamlenga. Unajua he's been honest by the way, amesikia. In Migori County, let's say not Migori, I'm talking about Awendo. Nasikia. We have almost around 50 gays. And you guys need to have an association where really need. Gay association, Awendo Gay. Yeah. Awendo AG. Awendo Gay Association. So hawaja come out, wanaogopa juu kama hawa. So how do you deal with people like at the bands? I just want to tell them, just be real, be you. Kama unataka kusurvive, be you. Na usiogope mtu. And for people wenye wanaogopa kukaa na magays, nakupea tu for example. Do you know why I like Liman? Liman alikuja tu akania. Liman. Yeah. Liman. Whatever. Nasikia. Alini approach. Akaniambia lote tuniambie hivi na hivi. I like that. Napenda hivyo. Badala kunisengenya huko nyuma. Manzi, unacheki ule gani? Mimi nilikuwa nasengenywa. Ule jamaa anakuanga gay. Mimi nilikuwa nasengenywa. Ule jamaa anakuanga gay sana. Na watu wengi pia wakasema ati huyu anani date. Hapa tu Awendo. Walai. Hiyo rumors sijasikia. Naisikia saa hii. Naisikia saa hii mpaka nashangaa. Nasikia kuna mzee aliniuliza. Kaniambia ati Victor saa hii una date msanii. Una date Ras. Yupi huyo? Kaniambia si ule watu tukupande kama that's my close friend. Nasikia. So kuna wenye unaweza keep as a friends. Nasikia. Wenye anaweza kutetea hata mahali ukienda. Nasikia. Na si tu watu wengi watu wote watakupenda. Kabisa. With or without being gay. Hata sisi we are straight na bado mnaongelewa. Na bado tunaongelewa. Angalia, mnaongelewa hata kushinda mimi. Wenye walikuwa wananiongeleshi hata kitambo siku hizo wananisalimia tu wenyewe. Kuna DM nikifungua unaweza cheka. Nakudharau siku moja watakusikia. Walai. Wananitumia messages, wanafanya nini? Nasikia they want me. So unashangaa unataka kukudate. And ni straight. Men. And is straight. From Awendo now. From Awendo. They are not in this Awendo association of gays.
then they now want to cross the floor. Yeah. My word. Unasikia? Na sasa hii kitu hii swali imeniban sana. Karibu naungua hapa. Nini? Ungua wewe. Time umekuwa all this time umekuwa gay. I affect wewe kwenda kwa choo hii maneno yani the your ring. Okay, we being trained. Unasikia? Unatrainiwa hadi? Yes. Si tunaendanga seminars. Yeah. Me I work with NGOs. Unasikia kama ujui? Hadi unalipwa do. Yeah. So connect ni kwetu na ishindwe. Mimi nakuwa tu Mbona ukule pesa yenye haikuhusu? Na hata you don't even, you're even against them. Kwanza wewe ndio ule mtu mwenye, but unafaa upelekwe lessons tu ya kujua hao unafaa uishi na watu vizuri. Kuna time nilimwambia Dima. Kuna time nilimwambia huyu nataka kupiga picha. Nasikia but kama niko naked. Wajua nikataa na hiyo ni pesa. Mbona akatai? Na hiyo ni kazi yake. Kwani ulikuwa unakuja kunidinya? Kwa nakuja. Kufanya nini? Sikuwa nakuja kudinya. Sasa unajua sasa kuna maybe ni ethics tu, maybe ethics zake hazimruhusu. Hawatumia akili. Nasikia mimi nimekuja, mimi ni customer. Nakwambia vizuri mimi nataka hivi. Hivyo venye nataka ndio unanifanyia. Ile sasa nitakuwa hapo hivyo I can vouch for him who decide because unajua everyone has a role kwa job yake. Kuna msee huwa niko na tuk so na baby msee speakers. Yes, speakers zake ni za gospel peke yake. Speakers zake ni kwenda na kuweka kwa church. Only churches can hire his speakers or like anything to do with ngoma, sijui party, club. Na imagine people even watu sasa huwa na approach time ya siasa anasema I'd rather speakers zangu zikae, lakini haiendi kwa siasa, haiendi kwa klabu, haiendi kwa speakers zangu zinaitwa kuna ameandika hapo heavens, I don't know what, heaven something sounds. That is it. So kila mtu akotuna ethic yake ya biashara. Unaona? So there's a studio ukienda tu unaweza pigwa picha kwa uchi and everything. Kama studios. There's studios that produce specifically gospel. They don't want to mix. I'm not talking about uchi. Nimevaa thong. Yeah. Nasikia. Sasa hizo sasa ndo maybe Adibenz is not comfortable with because according to his ethic anaona ni kama but place ya to understand gays hapo hata siwezi support because it's not fair or it's not like mimi I don't know how even I can explain it, but I don't know how someone mwenye ako very exposed kama huyu but anaweza sema ati akipata tu msako gay. What are you doing here? Because we are now interviewing a bisexual now. Na najua kutoka kitabu. Sijakati link ni unaona ile. Na najua kutoka kitabu. Na najua kutoka kitabu leo. Si leo. Na hujai cut links na Loret. So you know. Na niongelesha kitu na mimi yonisalimia. But sasa I don't know what's your understanding of ile cut link. Ile mimi what I really mean cut link. Kuna mtu anani approach like anakutaka. Wewe nataka mechi unaweza nipea hapo. I don't do that. I run bwana. I don't do that. But even if you did that, si anaku turn to down slowly niaje. Kuna way mimi wacha nikwambie bro. Wacha nikwambie bro. Na kwamba tu mimi naweza ku like nasikia nikuje tu ni ku approach nikwambie tu mimi naye unanibamba. Nasikia. Wewe unaonaje tukidate? Kwako wewe vile umesoma utakuja uniambia Loret wacha tukue mabeshti. Mimi kama dem tu kwa angalia mimi hiyo kitu siwezi fanya but we can be friends. Yes. Yes. Si tunakaa you just handle like a lady nimekuwa approach na a lot of ladies. If I don't feel like dating them, ni kama mimi tu approach a lot of ladies. If they don't feel like being with me, they'll just appreciate if you just tell me niaje wewe ni mbwake ni sana ni wale wanapeana stigma. You know. I don't do that. I don't really stigmatize people. But then you see you heard me what I just said. We're just trying to like to change your mind on this. Hii mindset yako uko naye ya kucut links na watu and everything because he's gay. You see, just trying to say that you can mimi karibu pia nirepiwe. That's why I am being that hard because unaona ile kama tungekuwa pale kwetu ni some sort of an enclosed house like this, I would have been talking about a different thing altogether right now. Me too. Nimepita experience kama hiyo. I was almost, but I didn't, and you are almost too, but
they didn't because of ulisimama na whatever Na ethics. na ethic yako, and which is nice. So the same ethic ulisimama nao sa hiyo time ndio unafusimama nao hadi saa hii. Mwambie bro, I know you're gay but mimi I'm straight and like we have conversations. I'll just encourage you. What I'm trying to do is, I'm not saying what you're doing is not okay. I'm just saying just improve on your communication skills towards people who are wendani now. Mimi I have a lot of people wenye wanafanya vitu zenye mimi sizifanya. Mtu analewa, mimi I'm not drinking anymore. I manishi that I cut links with them. I'm turned down to, hey bro, unajua nataka kunitolea pombe but I prefer uniletu up maybe Del Monte. If let me just drink my water or let me buy myself because I can afford that. You know. So let me just let me tell you one thing. Unajua be gay. Si ati watu wanaenda wakipenda, jambo ya kwanza. Yes. 2, unaona like tuseme for example right now I have money. Nakupea example. You don't have money. Hii nyumba inataka kufungwa. Landlord anataka pesa. Get me right. Anataka pesa, uko na 3 months hujafanya nini? Hujalipa rent. Ukiona huku na huku hakuna mwenye anaweza kusaidia. Mwenye anaweza kusaidia ni Loret. Loret amekupea condition. Kama unataka nikusaidie njoo unidinye. Ni dinye Loret. Sikiza tu. Hiyo nakupea example. Cheka. Sinakwambia, mimi nakwambia chenye zinafanyika. Nasikia kitu chenye zinafanyika hata waenda mawapi ukienda. Nasikia. So unapata hii kitu inakupata kama uko low, hauna chochote and you are straight. Nasikia. Unasema vizuri, Loret amekubali tu kunisaidia. Si niende tu nimdinye na kuna mwenye atajua. Nasikia? Niende tu nimdinye hapo kwake. Unasikia? Ama tuende mahali tudinyane nipe hiyo 20,000 nilipe nini? Nilipe rent. Because I have money. Money talks. Nasikia? But you see, ngoja. Okay. Utafanya hivyo because you are desperate. Yeah, I might be so desperate, but then you see, desperation by the way ufanya watu wanafanya. Acha nikwambie. 2, if you are straight na unakunywa pombe. Umepatikana mahali kuna gays. Wakati umekunywa pombe ujui unafanya nini? Utastuka umekisa gay. Hapo tu anakuja tu na maneno matamu, anakudara, anakukiss, unasikia? Utastuka tu umesimama, unataka kudinyana. Kesho yake ukishafanya hivyo ndio utastuka kwani nilifanya nini? Hii after pombe. Nasikia? If you're under the influence of alcohol, you always afanya a lot of unanipata. So it depend umeingia aje na imekupata wapi. Ndio maana unaona mimi situmii pombe. Situmii chochote. We pray that isitupate kwa hizo scenarios. Yes. Ndio maana mimi nasema mimi sijaipenda hata niite a friend of mine who is straight kwa birthday ya gay. Nasikia? Sipendangi. Because kitu yenye nimepitia singependa yeye pia afanye nini? Apitie. Then baadaye nitakuja nasema Loret ndiye alifanya nikafanya kitu kama hii. I get you. So my wish as in mimi am me. Wewe ongea. Wewe utaongea. Because hata ukue straight unaongelewa. Ukue wewe ni gay bado utaongelea. Ukue bisexual bado wataongea. Ukue straight wataongea. Udinye nguruwe wataongea. Unasikia? So as in if you want to achieve your goal, unasikia? Ukipanga unataka kufanya kitu fulani, unasikia? Do it with your passion. Nasikia? Just kama unadinya nguruwe dinya with passion. Kama hiyo ndio unataka ufanye. Man, it's a wrap. Thank you for watching this podcast, and thank you, Lord, for being here. Na watu waende wanikome. Sinanga shida na watu wao. Washakukoma jamani. Wanikome because hata hakuna mwenye anaweza taka wenda. They don't have money. But ilikuwa nikuulize something. Are you looking on the other side? Will you get married at Yeah, I will. Oh, you want a lady ama some nigga to marry? You have the option, you buy, bro. Yeah. So which one will you go for? A chick or a cock? Okay, for now bado niko sawa mahali nipo.
nasikia. But with the time, I will change. You will cross and go for a chick, eh? Yeah. But I have someone in Kenya. A chick. Or a guy. A cock. A guy who wants to marry you. A cock. That's a cock. Whatever. It's a wrap, bro. It's been late. Sawa. But I'm not, seriously date broke people. Sawa. Yo. Thank you for watching. It's alright. Today's Jabba, we just on all about going for whatever you want. Just go for it. Yeah, like me. Nikitaka this point in my life that nilikuwa nimecrashia mtoto wa Obama bana, lakini alikuwa mbali, but if only I believed in myself, Go for it. And now I'm going for it. Thank you guys for watching. That has been a very great episode, and thank you Lauren for creating time for us. We are very grateful na umetuambia vitu zingine zenye hakuna mtu anaweza tuambia, and we've been honest and we are very grateful for that. All the best in all your endeavors. Mtu ajaba hapa pia siku moja maybe utamwona na the daughter of Obama. Yeah, no dream is too big. But tutaniona na yeye kwanza. Mtoto wa Obama ni nini kwanza ndio yeye atakaa. Na inasemekana dream lofty dreams, and as you dream so shall you one day be. See you. Adios. All right.